Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anataka kuishi maisha marefu, wachana na bangi. Mimi siwaambii msivute, lakini nawaambia mtu mwenye anataka kuishi maisha marefu, achana na bangi. Kwa sababu bangi kila siku ukivuta inakuwa ni minus 14 days of your life. Likey.